Mungu shukurani. Lakini hao viongozi papa wa Roma alisema ni kweli tulikuja Bungoma, lakini rais alikuwa president elect, hakuwa rais ameapishwa. So wakasema rais anatakana akuje akiwa anapepea zote bendera zote mbili. Kwa hivyo tumefika hapa na rais wa Jamhuri ya Kenya. The other time he was president elect. Kwa hivyo tumeshukuru sana watu ya Bungoma, na mimi kwa niaba yangu na rais na timu yetu tuko na shukrani sana kwa watu ya Bungoma, kwa maombi yenu na kura zenu ambaye zilituinua mbali sana. Tunataka tuseme asante. Mimi kwanza mimi nasema asante. Unajua nilikuwa kwa kona mbaya. Hii kasi peke yake ndio nilikuwa nimetegea. Kama kugeharibika, wale jamaa alikuwa amenipangia kunipeleka Kamiti. Hata niliambia ile mzee ya maandamano juzi, tulienda na yeye bahari, aniambia, "Oh, wewe bado fika Kamiti." Nikamwambia sijafika, lakini wewe na Uhuru mlikuwa mnanipangia niende huko, Mungu akataa. Nilimjibu tu hapo. Kwa hivyo mimi watu ya Bungoma nataka niseme asanti. Sasa at least niko na mshahara na niko na kazi. Compared na pale walikuwa wananipangia, si mimi niko na shukrani. Tena nikiwa hii Bungoma nasema asanti rais. Mwaka 2013 nilikampu hapa kusaidia huyu governor Lusaka, huyu bwana ya Magi. Sababu tulisoma na yeye university, tukaandikwa siku moja 16th of January 1989 tukaenda training paramilitary pamoja. Alikuwa ananishida buduki mrefu, lakini mimi niko sawa na pistol, so tunapelekana. Tumekuwa pamoja, nimekuja hapa kwao Kamkuiwa, mamake retired canon rafiki yangu, tukakuja hapa tukampigia campaign 2013 na akapita. Kwa sababu mimi nilikuwa mfanyabiashara, nilikuwa na kitu hapo nyuma ya gari, tukafanya fanya mpaka akapita. Sasa akinitafuta 2017 na mimi nikakuwa niko na uchaguzi yangu, sikuja, akaanguka. Sasa wewe Lusaka, mimi ni mtu yuko na baraka. Sasa 2022 tukakuja akapita. Kwa hivyo nikiwa hapa niko na shukrani sana. Number 2, watu wa kwetu huko Mlima Kenya walikuja hapa kutafuta upana na biashara, mkawakaribisha na mnakaa nao vizuri. So we are always very happy to be here. We feel at home because you are